Kiumia kihituku ngwataniro ya Azimio la Umoja niyanirire mufango wa gucokia mirurungano tariki mugwanja mweri uyu aririo ngwataniro ino ikaheana mwerekera wa mirurungano ino. Na tegutuko ni shugo shiake, mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga rugite hatiri udushe jetie. Maendelea masendele, wangapi wako tayari tarehe 7/7. Mshahara watuongeza, wachukue, wapeleke, wasaidie wananchi maskini. Okamano. Siku ya 7/7, tarehe 7, mwezi wa 7, Ijumaa ijao, Wakenya wote, Kenya mzima, utajitokeza na kusema kwamba enough is enough. Itumiki nenekia Azimio gushokia mirurungano ni kugathikwo kwa magoti makiria kuhitukira watho wa kigina uduria kuringana nake ukurituhirie muingi muturire makiria. Taki ushuru ipandishwe, Wakenya walikataa. Hawa jamaa wanataka kupandisha hali ya maisha na nguvu na kifua. Wakenya mpaka wakatai. Mekataa? Angapa mekataa, inuni mkono wale jamaa waone. Wakenya wamekataa kupandishwa kwa ushuru. Na sasa amesema kulingana na katiba ya Kenya ati uwezo yuko mkononi ya wananchi wa Kenya. Ngwataniro ya Azimio yathiite nambere kuhinyiriria murugamo wayo riri igoti-ini na riri gakorogamia kurutithio wira kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 athiriti ya Odinga makiheana mukana wa gutacukia makinya makiria agikorwo President Ruto ndegutia itua ria igoti. Akikeuka vile koti imesema, sisi kama Wakenya tutakeuka kwa sababu hatutambui serikali ya Kenya Kwanza. Umwe wa Maria Makoreto makirika na kuhotomia urito wa Azimio bugine nega yukano ya utoguria kia maine kia UDM. Maria Makoreto makinyita baru utoguria wa Ruto makiheo mukana wa guikioja. Mimi nikiwa chama wa chama muniruhusu nianze na wala Nairobi, nifukuza Jalango, nifukuza Esther Pazaris, watafuta chama yao waende. Wakapo nasema waende. Tumefika wakati hatutaki watu ambao wana hofu. Wananunuliwa na pesa 50. Wa Kenya wameamua kwamba sasa watashika mamlaka kwa mkono yao wenyewe. Girifotera Kameme TV, ritoria kwa ni mubi washege.